kuna bongo movie, kuna waini naitwa Bollywood, sindio? Kuna wazungu naitwa? Nigeria naitwa? So Nollywood, Bollywood, bongo, Hollywood, sindio? Ha? Kenya hakuna kitu kaya. Lakini Kenya tulishinda. Maneno unaona kama kuna paka za wa China. Unaona wa China, shida, wamefanya 5 million, wamefanya research yao. Wa China wamefanya 5 million officially acknowledged movies. 5 million. Na wajashinda oh? So nilikuwa najua kwa nini. Nikaanza kufanya research. Nikadiscover kwamba wa China wako na movies za kung fu, za Jackie Chan, Bruce Lee, wale wote. Lakini wanakosa kitu moja ni wabongo wako nayo. Wa China wanakosa story. Ukitazama movie ya kibongo unaona story penye inaenda, penye inafika, penye inaelekea, mahali inaishia. Sasa ile story inafanya unaitizama. Zile za kina za Chinese ukiona ainanga story inaanza tu na inaanza tu kama that's why hawajashinda Oscar. Wale wa Nigeria hawatawashinda Oscar kwa sababu movie zao wako na story tamu sana kama za bongo. Story tamu, kitu wanakosa ni suspense. Kule kutojua ni nini kitatendeka. That's why watu wana watch movie. Wa Nigeria movie zao zote hakuna suspense, tu unajua ni nini kitatendeka. Kwa sababu movie kianza, kila movie kuna wimbo. Na hiyo wimbo nakwambia kila kitu. Unasikia? Okunye, okunye. Okunye, okunye. Why you are going to kill Emeka? Sasa tushajua mwanzoni okunye anaenda kuwa? Sasa tunatazama kwa nini? Waini wapo Raja kwa wapi? Isori ilianza na Raja. Raja kwa naye kwa Resta. Waini wamekuwa na 4.something million. Okay, okay, Google. Movies. Unajua million ni ngapi? 4.5 million movies. Tuka na ya. Nika kamata ya. Sia kata kumua. Alapo all of a sudden from nowhere. Unasikia. Wanaanza kudance. Hapo ndo wanaajito kabisa. Na pia okay, ukitizama movie za kihindi, tu tunapenda movie za kihindi, enda utizame hata kesho. Movie zote, wakati starring, all of them, wakati starring, when starring? Wakati starring anashutiwa, alafu gun zao, ujia gun anafanya na, gun zao hindi zinakuanga, dosh, nyao, dosh, nyao. Wakati star anashutiwa, kila, sikiu kwa nini, kila movie star kishutiwa, ni mkewe, ama ni girlfriend yake anachukuanga hiyo bullet. Sijui kwa nini. Star anashutiwa, Maharaj tumka na iman kantaya. Girlfriend anatoka, wote juu anatoka wapi? Mehi. Mehi. Alafu shida wa hindi, hata girlfriend yako amechukua bullet juu yako. They thought, endo tizame, hakuna ambulance kwa movie ya waini. Mke wako amechukua bullet juu yako, utaona wameita ambulance. Wana anaongelesha mkewe mpaka kifo. Ame mshika tu wapo, unasika naambia, tumba maharatika tumka na hii. Maharatika tumka na ya. Na bibi ya mtu wapo, chunga watu watao. That's why watu wataishinda nini. Wataishinda Oscars, ya? But nikiendelea kuwapa shukrani kwa kuongoza East Africa, lazima tuseme bana, kama kuna kitu umefanya vizuri sana ni muziki. Mtupige makofi. Ay, muziki. Yaani umefanya muziki nzuri, bongo flavor, imetekoma mpaka Nigeria. Kila mahali. Yaani mpaka ikafika, unajua kitambo ilikuwa ni Kenya, ilikuwa inashindana na Congo na Tanzania, na inashindana na Nigeria. Tukua tunashindana, ndio, ni competition. Sisi tuko nje, tunaona Tanzania. Wacha ni kuambia ukweli. Diamond na Alikiba wameuza Tanzania. Sasa sisi tukua kaya tukisikia, oh team Alikiba, oh team Diamond, tunashangaa tunasema nini. Diamond ako na style yake. Alikiba ni mtu pole. Mtu? Wanasema mtu nini? Mtu romantic.
kuongelea. So msije mkuangalia. Buddha, mwa celebrate. Alikiba ni Roman. Mshona, enda utizame performance ya Alikiba. Kwa, enda andika Alikiba live performance. Utizame. Wandike Diamond live performance. Utelewa, wote wanainua bendera tofauti. Personal is romantic. The other one is showbiz. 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 Alikiba alikuja Kenya. Alikiba alikuja Kenya. Wanawake wanaskrim. Oh my God! Wanakuja hapa, nini, wakutuwa, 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 wakutuwa hivi. Dama nakikuja Kenya tu. So, they are both ambassadors. Alikiba is sentimental, he's romantic. Ukona mwoma Alikiba hapa? Alikiba, shikilia. Ebu. Even, this is the difference between Alikiba and Dama, yeah? Shit, when Alikiba come backstage. Shit. Yeah. DJ Twende. DJ Shikilia. Umona mina Alikiba mengia? Umona? Kijana mhamsa. Ajana kapo. Wanawake washa scream. Ebu weka Alikiba, weka Alikiba. I'm gonna go to the bathroom.